Na mtazamaji, nao watu kadhaa akiwemo bubu mmoja walijeruhiwa leo asubuhi huko Mombasa baada ya polisi kutumia vitu za machozi kuwatawanya waandamanaji katika barabara ya Moi Avenue. Waandamanaji hao walikuwa wakishinikiza kuachiliwa kwa wenzao waliokuwa wamekamatwa na pia kuchukuliwa hatua kwa za kisheria dhidi ya maafisa wa polisi ambao walidai kwamba ni wakatili. Katikati mwa jiji la Mombasa, maduka machache yalifunguliwa kufuatia hofu ya uporaji kutokana na maandamano. Idadi ndogo ya wenyeji ilishuhudiwa katika mitaa wakiendeleza shughuli zao za kawaida. Baadaye asubuhi, kundi dogo la waandamanaji lilianza maandamano kutoka bustani ya Uhuru chini ya uangalizi wa polisi. Hata hivyo, hali hii ilibadilika baada ya kundi la waandamanaji waliokuwa wakiandamana kutoka eneo la Mapembeni kuelekea Fontanella kukaidi amri ya polisi ya kusitisha maandamano. Article 37 allows us to do this. And that's why we are here today. We are very peaceful. Tutazunguka, tutapasa information yetu, tukimaliza siku tutaenda nyumbani. Hapa ikawa ni mchezo wa paka na panya baada ya polisi kuanza kutumia vitoza machozi kukabiliana na waandamanaji, shughuli iliyochukua saa zima. Katika purukushani hizo, watu kadhaa walijeruhiwa akiwemo bubu mmoja aliyegongwa na mkebe wa vitoza machozi katika komo lake. Waandamanaji hao walilalamikia kuuliwa kwa wenzao na polisi, huku hatua za kisheria zikikosa kuchukuliwa dhidi ya wahusika. When actions to be taken against the killer cops. Tunataka legal actions. Historia kunyamazia hii kesi na watu wanakufa, tutaki. Tunataka polisi ambaye yote aliua ashikwe na afunguliwe mashtaka. Watu wetu wameuliwa, hakuna hatua hata moja imechukuliwa. Rex was the first person to be killed in this demonstration since we started. The guy was seen in the CCTVs. What action has it been taken? Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.